Mheshimiwa Spika, kwa sababu hoja yangu ilishaingia kwenye Hansard tangu Jumamosi, kwa ufupi sana ilikuwa kuhusu nyimbo za muziki kupigwa kwenye taasisi za elimu kwa maana ya shule za msingi na sekondari na hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa kutokana na jambo hilo. Mheshimiwa Spika, case study ya jambo hili ni tamko la serikali au hatua iliyochukuliwa dhidi ya walimu wawili Tunduma baada ya kupiga mziki kwenye eneo la shule na watoto wadogo kutumbuiza nyimbo ambazo zilikuwa hazina maudhui ya kujifunza shuleni. Mheshimiwa Spika, lengo la hoja hii, serikali itoe mstari au tamko au kauli ni nyimbo zipi ambazo zinaruhusiwa na ambazo haziruhusiwi kupigwa kwenye taasisi za shule kwa maana ya shule za msingi na sekondari, na ni hatua zipi ambazo zinaweza zikachukuliwa kama mazingira hayo yakitokea. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Waziri, dakika 3 ufafanuzi juu ya jambo hilo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo mafupi sana kuhusu swala la maadili shuleni na hasa swala la nyimbo na muziki inayopigwa shuleni na hatua ambazo serikali inaweza kuzichukua. Mheshimiwa Spika, tunalo jukumu la kusimamia malezi mashuleni. Tunalo jukumu la kudhibiti aina ya muziki inayoruhusiwa mashuleni na kukataza muziki ambayo inakiuka maadili ya Kitanzania. Kwa mfano, mtu kupiga muziki ambayo inachochea mambo ya ngono au kupromoti pombe au sigara na kadhalika. Hilo tunalifahamu na tumeshalifanyia kazi, na waraka wa mwisho wa kamishna wa elimu alisisitiza vile vile, kwa mfano hata kwenye mabasi ya shule muziki inayopigwa izingatie maadili hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ni muhimu sana kujua kwamba sio kila kitu kinachokubaliwa uraiani kinakubaliwa mashuleni. Kwamba pombe inaruhusiwa uraiani haina maana kwamba pombe itaruhusiwa mashuleni. Inawezekana kuna miziki mingine uraiani imeshaonekana ya kawaida, haina maana kwamba itaruhusiwa mashuleni. Sisi tuna wajibu huo wa kusimamia mambo hayo, na wazazi wanataka tufanye hivyo. Mheshimiwa Spika, na natoa wito tena kusisitiza kwamba wote ambao wanasimamia shule wahakishe kwamba wana vet kila ambacho kinatumika kama mziki mashuleni ili tusikiuke swala letu la maadili. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, wale walimu wakuu, taarifa zilizopo kama ni kweli, wewe utatusaidia kufafanua, ni kwamba hawakuwepo shuleni hiyo siku ya tukio. Walikuwepo ama hawakuwepo? Mheshimiwa Spika, hilo ni swala la kinidhamu. Kama walikuwa hawapo, wana uwezo wa kukata rufaa kwa mkurugenzi ambaye ndio ameondoka katika mamlaka. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, hili ni swala la kinidhamu, na kama mtu amechukuliwa hatua kinyume na taratibu, kwa mfano hakuhusika moja kwa moja, kuna fursa ya kukata rufaa. Sisi tulitoa wito kwa mkurugenzi ambaye ndio mamlaka yake ya nidhamu pale achukue hatua. Sasa kama walikuwa hako shuleni, wana uwezo wa kukata rufaa kwa sasa, mkurugenzi. Mheshimiwa Waziri, hatua za kinidhamu zina pande mbili. Huyo aliyekosea ana haki ya kusikilizwa. Amesimamishwa kabla hajasikilizwa ama utaratibu ukoje? Kama taarifa za kusema walikuwepo ama hawakuwepo, mimi na wewe tuna uwezo wa kuthibitisha, basi tusiseme sasa. Lakini kama mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla ya kujua kuhusu hilo, ilipaswa iwasikilize na walimu. Mimi najua ndivyo mnavyofanya huu utaratibu, Mheshimiwa Waziri. Au mnachukua hatua bila kuwasikiliza? Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano tu. Kuna clip ilikuwa inazunguka, watoto wanachapwa vibaya sana kwenye nyayo. Na sisi tuliagiza mkurugenzi achukulie hatua.
sisi hatuwezi kwenda kule, kwenda kumuita mwalimu na kuangalia ni kinachofanyika. Na wale wanajua kabisa, mamlaka ya nidhamu, kama unachukuliwa hatua za kinidhamu, kuna taratibu za kukata rufaa na kwa haki kabisa na kusikilizwa. Kwa sisi tulitoa wito kwa wakuu wa shule ile, kwa sababu tukio lenyewe lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10. Na kulikuwa na muda mrefu umeshapita. Na natoa wito kwa mkurugenzi, kama kweli hakuwepo shuleni na walikuwa hawana taarifa kilichotokea pale shuleni, wana haki ya kukata rufaa mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa spika. Nadhani ndio utaratibu mzuri sana kushughulikia masuala kama haya. Sawa, sasa lile la kupigwa, nadhani hoja ya mheshimiwa ili limeshaeleweka nadhani waheshimiwa bunge. Kama walimu hawakuwepo shuleni na mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla, basi iwarejeshe kwenye nafasi zao. Ndio maana yake. Na kama walikuwepo, basi mamlaka iendelee na utaratibu wake. Kwa maelezo ya mheshimiwa waziri hapo, kama nimemuelewa vizuri. Kwa sababu hauwezi kuwasimamisha afu kataka wakate rufaa ndo wajieleze kwamba hatukuwepo. Ilipaswa hizo hatua zichukuliwe kabla. Lakini waheshimiwa bunge, kuna hoja nyingine mheshimiwa waziri, pale kulikuwa na hoja mbili. Hii ilikuwa ni moja kama mfano. Nafikiri zile hatua mlizozichukua katika mfano uliousema, ule ambao watoto walikuwa wanachapwa bila kuzingatia utaratibu, mkatoa msimamo ambao ulionyesha namna ambavyo utaratibu huko hivi na ndio unaotakiwa kufuata. Kwa hiyo hata katika jambo hili mfanye vivyo. Kwa nini? Wako mawaziri humu ndani, tuko na sisi wabunge, huwa tunacheza mziki na hao wanafunzi. Na hizo klipu zipo. Sasa kama tutarudi nyuma au tutaanzia hapa tulipoanza, ili watu wajue nini cha kufanya. Kwa sababu la sivyo tutaendelea kucheza huo mziki na watoto wakiwepo shuleni, alafu tunawaponza wale ambao watatakiwa kuchukuliwa hatua. Kwa ni muhimu muende hatua zaidi ya hapa, ili watu wote wawe wanaelewa ni miziki gani inachezwa, ipi haichezwi. Itasaidia sana. Kwa hiyo hilo nadhani ni ile hatua ya pili. Mheshimiwa Husna Sekiboko, uzuri jambo hili liko chini ya kamati yako. Kwa hiyo na nyinyi huko mjiridhishe, lakini tusiingize huko hisia za dini. Tusichanganye imani ya dini na maadili ya Mtanzania, tusivichanganye. Kwa hiyo kamati na nyinyi, kwa sababu ndio mnamshauri waziri, muendelee kushauriana huko namna bora ya kulifanya hili, kwa sababu wageni tunaowapata shule ni wa aina mbalimbali. Kwa hiyo muangalie nyimbo gani zinapigwa ili mtu ajue anaenda shuleni, hizo haziruhusiwi. Zipi zinaruhusiwa, ili tusiingie mtego wa kwamba aliyecheza ni sio mbunge, kwa hiyo anaadhibiwa mwalimu. Aliyecheza akiwa mbunge, walimu hawafanyi chochote. Kwa hiyo mazingira hayo yataleta mkanganyiko. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, naona ulisimama. Mheshimiwa Spika, tumekusikia kama serikali na tumesikia feelings za mbunge aliyeleta hoja, lakini na za wabunge. Tunaomba tu sasa agizo lako hili likutanishe taasisi zinazohusika zilizopewa mamlaka ya kusimamia masuala yote ya nidhamu kwa watumishi na kwa sekta hiyo ya elimu, ili waweze kulihitimisha kwa kutumia taratibu tulizonazo na kila mmoja aweze kutendewa haki inayotakikana. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, nadhani hizo hoja mbili tutakuwa tumezimaliza kwa sura hiyo. Serikali haijahamisha ujenzi wa kituo cha michezo kutoka Kwimba kuelekea Ilemela, haijahamisha, itaendelea na utekelezaji wa mkataba. Na pia hoja yako Mheshimiwa Husna Sekiboko, ambayo ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inawahusu wale walimu wawili, ikiwa mkurugenzi amejiridhisha kwamba hawakuwepo shuleni warejee, kwa sababu ukiwaambia wakate rufaa ni jambo ambalo hawajalifanya. Kwa hiyo mamlaka ilipaswa kujua kabla ya kuwasimamisha. Lakini hili la pili, kama maelezo tulivyoyasikia, serikali watalifanyia kazi ili taasisi zote ziweke huo utaratibu mzuri ambao kila mtu atakuwa anaujua, na sisi wabunge pamoja na hayo, ili tusiwaingize kwenye changamoto walimu wetu huko tunapoenda kwenye hizo shule. Jambo lingine ambalo nilisema tutalifanyia kazi leo, lakini muda wetu kidogo umetutupa mkono, tutalifanyia kazi siku ya Alhamisi, ilikuwa ni hoja ya Mheshimiwa Ole Shangai kuhusu changamoto ambayo ilijitokeza jimboni kwake, tutaifanyia kazi wakati huo.